Wapendwa katika Bwana, na wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Dr. Msafiri Joseph Mbilu wa KKKT Diocese ya Kaskazini Mashariki, inayofanya majukumu yake katika mkoa wa Tanga, na ofisi yetu kuu iko hapa Lushoto. Napenda kuleta taarifa fupi juu ya taharuki iliyojitokeza nyakati hizi katika mitandao na vyombo mbalimbali vya habari juu ya kuuzwa kwa eneo la kanisa katika maeneo ambapo kilikuwepo chuo kikuu cha Sekomu cha kumbukumbu ya Sebastian Kolwa ambacho kilifungwa miaka iliyopita. Niendelee kuwatoa hofu wana KKKT lakini na wanadai sisi hii ya Kaskazini Mashariki kwamba waendelee kuwa watulivu. Jambo hili linashughulikiwa, linafanyiwa kazi. Kwa hiyo wasiwe na hofu. Kipekee ni mshukuru mkuu wetu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Baba Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa, kwa jinsi ambavyo anaendelea kushikamana nasi na kututia moyo katika jambo hili. Endelee kukaza hivi kwamba kwa juhudi hizo za mkuu wa kanisa na juhudi zetu za ndani, ni hakika kwamba Mungu yuko upande wetu. Na sisi kama nilivyo kuisha kueleza hata wakati mwingine, kama kanisa ni chombo cha kutenda haki. Kwa hiyo wale wanaotudai, ambao wanatudai kwa sababu wamefanya kazi katika chuo chetu, wamefanya katika hospitali, wengine katika shule za sekondari bila kulipwa stahiki zao, waendelee kuwa watulivu. Mambo haya yanawekwa vizuri kwa kupitia taratibu zetu za kanisa. Hakuna hata mmoja atakayepoteza haki yake. Tuendelee kuwa watulivu. Akipekee kutegemea taarifa sahihi ambazo zinatolewa katika nafasi zake, mahali pake ambapo taarifa hizi zinapaswa kutolewa. Sio kokota kila taarifa iliyoko kwenye mitandao. Kwenye mitandao kuna mambo mengi. Lakini taarifa sahihi zinazotolewa na viongozi wetu, tuendelee kuzitegemea hizo. Taharuki kubwa kusikia kwamba eneo lile kubwa lilokuwa na chuo kikuu cha kumbukumbu ya Sebastian Kolwa linauzwa. Na ndio maana tunasimama hapa kuwatoa hofu washirika wote wa KKKT na wadayosisi hii ya Kaskazini Mashariki kwamba tuendelee kuwa watulivu. Jambo hili linashughulikiwa katika nafasi yake. Mungu aendelee kutubariki na kipekee kututia nguvu, tukiendelea kuombea kazi yake ili isiweze kupata mawaa mahali popote. Na jina la Bwana liendelee kutukuzwa. Amen.